kwa meza. Na unajua hii mambo ya kutosikizana ndio imefanya Kenya sasa hivi tunaumia kabisa. Unajua vizuri sana tuko kwa mambo ya BBI. Na katika mambo ya BBI tulisema ile wakati mwingine, na kumbuka party leader wangu bwana Musalia Mudavadi wakati tulikuwa na launch BBI alisema vizuri sana, hii BBI tufungue makosa yote alafu tutembee pamoja. Lakini kuna majamaa wengine ambao walipinga kabisa, hawakutaka kumsikia, wakiongozwa na kina Orengo na kina Junet, wakasema the train, gari ya moshi imeshatoka kwenye station. Amen. Hakuna kufungua, hakuna kuchange koma yoyote, hakuna kubadilisha amendment yoyote. Sasa imefika sasa hivi BBI iko katika bunge huko kwetu, na mmeona hata senator wenyu Mtula akiangazia hii maneno. Imefika kule sasa wakina Orengo wanagundua kwamba kulikuwa na shida katika hiyo BBI. Sasa hao ndio wanataka tena ifunguliwe, na hao ndio walikataa kwamba BBI isifunguliwe. Sisi ile wakati ingine party leader wetu Musalia alikuwa anawaambia Orengo, hii BBI iko na shida kidogo, kwa sababu hizi constituency sabini ambaye tumeongeza karibu 40 zinaenda Mlima Kenya peke yake. Lakini Orengo akasema kwamba the train has already left. Yule Junet Mohamed akasema hakuna kugeuza. Sasa hivi Orengo sasa ndio inamfinya. Yeye ndo anasema sasa tufungue. Mimi ningependa kuambia Orengo ni muhimu mkuwe mnasikizana na wale political partners wenu. Mtu akikuambia kitu usiongee kizungu mingi na sheria mingi, usahau kumsikia, uweke siasa ndani. Junet Mohamed yeye ndio alibeba ile BBI report zile 47 akapelekea IBC. Kwa hizo BBI 47 tuko na karibu 33 ambazo zilikuwa wrong. Hizo tena wamepeleka county assemblies. So sisi tunasema muhimu sana watu wasikizane. Sasa hivi wanasema ilikuwa typo error. Sasa mimi nauliza, typo error inapatikana wakati wa kutype, sio wakati wa kufotokopi. Sasa wewe Junet una photocopy the wrong, alafu unasema kulikuwa na typo error. So kidogo mimi ningependa kusema ile shida tunapitia sasa hivi kwa Senate na mambo ya BBI, it is to be blamed on James Orengo and Junet Mohamed ambao ndio marafiki wa Raila Amolo Odinga. Hao mimi naongea vibaya kweli? Hey, so mimi tafadhali nataka wakina Orengo, next time you engage in any political activity, tafadhali James Orengo, tafadhali Junet Mohamed, learn to listen. Ilifika mahali waka militarize, wakasema kwamba hii BBI ni ya watu wawili peke yake. Ukisonga karibu mbali anakupiga ngumi, ukisonga karibu Kajuanga anakanyaga teke, anasema hii BBI ni yetu. Sasa imeumana, na hao wenyewe ndio wamefanya kimeumana.